Katika kijiji cha Mwambao, kulikuwa na kijana mmoja aliyeitwa Juma. Alikuwa yatima, mwema, lakini maskini. Kazi yake kila siku ilikuwa ni kwenda baharini kuvua samaki ili aweze kupata chakula. Siku moja, alipokuwa akivua samaki kwa mtumbwi mdogo, bahari ilitulia ajabu. Hakukuwa na upepo, wala mawimbi. Ghafla, maji yakaanza kung'aa kama dhahabu, na hapo ndipo alipojitokeza samaki mkubwa ajabu sana, mwenye magamba ya kung'aa kama almasi na macho ya rangi ya samawati. Juma alitetemeka kwa hofu. Lakini samaki huyo hakumla. Alimsemesha kwa sauti laini ya kike. Usiogope Juma, naitwa Ngvua. Nimekuwa nikikuangalia siku zote. Wewe ni tofauti na wavuvi wengine. Wewe hutupii sumu wala nyavu haramu. Unaiheshimu bahari yangu. Nimekufahamu na nimekupenda. Juma alishangaa. Samaki anayesema? Na tena, anampenda? Kila siku Juma alirudi baharini, na kila siku Ngvua alimtokea. Walianza kuzungumza, kucheka, na kujifunza kutoka kwao. Juma alianza kuwa na furaha ambayo hakuwahi kuwa nayo. Lakini alijua ukweli mchungu. Ngvua ni samaki, na yeye ni binadamu. Mapenzi yao yalikuwa ni ndoto isiyowezekana. Lakini Ngvua alikuwa na siri. Juma, alisema siku moja, kama kweli unanipenda kama ninavyokupenda, niambie neno moja tu. Niko tayari. Juma akasema bila kusita, niko tayari. Bahari ilivuma kwa nguvu. Anga likafunika na mawimbi yakamzunguka Juma. Alizama, lakini hakukufa. Badala yake, aligeuka kuwa kiumbe wa ajabu, nusu binadamu, nusu samaki. Aliweza kuhema ndani ya maji, akaona kwa macho mapya. Ngvua alimwongoza hadi chini ya bahari, kwenye mji wa ajabu uliojaa mwangaza wa almasi na maua yanayocheza kwenye mikondo ya maji. Walifunga ndoa ya kifalme ya chini ya bahari. Lakini, kila mwezi wa 3, Juma hurudi juu ya maji kwa siku moja tu, akitembea kwenye fukwe za kijiji chake cha zamani, akiwa kimya, akitazama watu na kuangalia binadamu wengine, akiwa na shauku, huzuni na furaha kwa pamoja. Na kama utamuona mtu akitembea pekee kwenye bahari saa 10 alfajiri, akiwa na macho ya samaki, basi labda ni Juma wa Ngvua.